President Kibaki was actually not supporting you, Mr. Former President. We are requesting you as the people of Kenya, please respect the Presidential Retirement Benefit Act so that you can lead by the example na wengine wafuate. And hiyo katiba is very explicit of what should happen. It is very explicit on what should happen when you do not obey that Retirement Benefit Act. Mheshimiwa former president, mimi nakuuliza kama kijana, tafadhali, sisi wa Kenya tunaheshimu kiti ya marais ambao wamestaafu. Tafadhali tusaidie kuendelea kuheshimu hiyo kiti. Mheshimiwa former president, I am not qualified kukupea mawaidha, lakini tafadhali pigia huyu rais wetu simu, congratulate him, resign from political parties. Dio tuendelee kukuheshimu. Asante sana na mubarikiwe watu wa Isioro.